Hei, cepet. Ah. Mshen ndio leo utamwangu wote rafiki yangu yani. Wewe unachungulia nani huko? Namchungulia mke wangu. Wewe sina kuchukulia mke wangu babu. Wewe hauna akili mama, mchungulie mke wako ndani. Sasa unataka nimchungulie nani? Kama mke wako chukulia chupani. Kwani mimi kunichungulia inakuhusu nini? Mume wangu. Ndio. Inakuhusu nini kunichungulia mimi? Ndio, ndio. Waache. Ndio. Mapenzi yetu. Ndio. Niamua. Ndio.